Habari, karibu Carol's Kitchen. Na leo naletea pishi moja la West Africa, Afrika Magharibi. Na huu ni wali wa rice jollof. Na kama ni mgeni subscribe, na kama ni mwenyeji bofa kengele. Na mahitaji yako utachukua nyanya, nimetumia nyanya 3 na kitunguu kikubwa kimoja. Nimeweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Na kama una pilipili boga, yani hoho jekundu, basi blend pamoja na mchanganyiko huu. Na mimi sina pilipili boga, lakini ninayo ya unga, ndio maana sijasaga. Chukua sufuria lako na uweke mafuta. Narudia tena, please naomba mshare video zangu na link yangu ili muweze kufanikisha malengo yangu. Chukua mchanganyiko wako wote pamoja na ulivo blend, weka kabla mafuta hayajapata moto. Acha ipikike taratibu nyanya yako na mchanganyiko wote mpaka uive. Na kwa sababu nilikuwa sina pilipili boga na jollof rice inataka pilipili boga, basi nitaweka paprika. Paprika ni hoho nyekundu ambayo imekaushwa. Kwa hiyo haina neno. Kama hauna hoho nyekundu, weka paprika. Na kama una mvuje, basi urushie kidogo kwenye mchanganyiko wako. Na mchanganyiko wako ukishapikika vizuri, koroga. Na ukiona maji yameisha kwenye mchanganyiko wako, basi chukua mchele wako ambao umeukota na kuosha vizuri na uweke pamoja na uchanganye vizuri. Changanya mpaka mchele wako wote uhakikishe umechanganyikana vizuri na mchanganyiko wako. Kama mnavyoona, wali wangu umeanza kupendeza kabla hujakuiva. Na baada ya hapo, chukua maji ya moto uliochemsha na uweke kwenye wali wako. Na kama utakuwa unatumia nyama, basi weka mchuzi wa nyama. Mimi situmii nyama, nimetaka kula jollof rice na nipate taste yake. Na baada ya hapo nitaweka chumvi, na baada ya kuweka chumvi nitakoroga na kisha nitafunika kwa dakika 20. Na baada ya dakika 20 weka moto wa juu na chini bila kuingiza mwiko na uache mpaka wali wako uive. Na baada ya hapo wali wangu umeiva vizuri na umekauka vizuri na jollof rice naisikia vizuri. Wali huu ni mzuri sana kwa wale ambao wanapendelea kula wali bila mboga nyingi. Na baada ya hapo wali wangu uko tayari na nitauserve. Na wali huu unaweza kula pia bila mboga na una taste nzuri sana sana sana, na wala haukinai kwenye kinywa. Basi leo lilikuwa hilo ndo pishi letu. Narudia tena, kama umependa video hii like sana na pia ushare kwa wenzako, na pia kama una swali niulize kwenye comment section.